Wadau, this one goes to Lindes Water when you are na matatu hapa inje. Kama umepiga tatu kwa mgongo na shindanga ukivaa tunguo tundogo hapa ndio tushinde kuona ati uko na tatu, hiyo ni ujinga. Bend your game. Kama umepiga tatu kwa madhai si huku unavaanga short kila siku tuone uko na tatu, hiyo ni ujinga. Kama umepiga tatu hapa kwa matiti, kwa tita hapa unashindanga umevaa kitu inafika hapa ndio tuone tatu, hiyo ni ufara hata tufurahiangi. Na kama unavaanga waistband, unashinda umevaa kitu short hapa ndio tuone tuone waistband, hiyo ni ufara. Na wewe bro pia wewe unapiga tatu kwa miguu. And then unashindanga umevaa short na hata kukai, hii ni ufara pia. Lendes kukurana siku moja siku manisha unapendwa ama mnapendana. Azizi sleepover siku moja siku manisha umeolewa, uanze kusalimia majirani, kuandika mitungi jina yako, and then kwa kumbieva hapo kama niko wako. Zizi stareza siku moja si ati mimi nimekuwa, uanze kuniekea expense hapo na mbiu zako. I'm dating you father, bana. I'm not your father. Lendes, take notes, take notes, take notes bana. Ni nini?